Vision with action is a dream, but vision with action makes a positive difference. All this is possible here in Al Shifaa Online TV. I am Dalila Hamza, our reporter here, and I'm urging you to subscribe to our YouTube channel for more amazing and beneficial content from every episode of our shows. Ina naitwa Christine Kile, mkazi wa Migadini. Ningeomba ndugu zangu watazamaji muweze kusubscribe, kulike na kushare katika channel yetu ya Al Shifaa Online TV. Natumai hujambo, na kwa majina nafahamika kama Ima Juma kutoka Al Shifaa Online TV, na tungependa muweze kusubscribe katika YouTube channel yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu mtazamaji popote ulipo, kwa majina ni Mishi Harun. Ningependelea sana uweze kusubscribe, kushare, kulike, kucomment ndani ya Al Shifaa Online TV, na mambo yatakuwa bomba kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu mtazamaji, ni tumaini langu kwamba upo salama popote ulipo. Ni Ramadhan Abdalla hapa na kutakia siku murua pale nyumbani ulipo, lakini na zidi kukusisitiza tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye channel Al Shifaa TV, kwa sababu mambo mazuri ya konjiani na yanakuja. Ni wewe tu kukaa mkao wa kula, kwa sababu vingi tumevipika na wakati wa kupakua tayari ushawadia. Ni Ramadhan Abdalla, nikutakia siku njema wewe mtazamaji. Kwa majina naitwa Hanifa Abdul Karim, station controller wa Al Shifaa TV. Maombi yangu tu ni ulike, usubscribe na ushare pages zetu katika mitandao ya kijamii. Al Shifaa TV itakuletea tu mambo mengi hapo nyumbani. Mambo vipi mtazamaji wa Al Shifaa TV? Mie nasalia kwa wako niti Papa Areshi, ambo kipeno niti Tidu Spencer. Na kuomba jambo moja tu mtazamaji wetu, ukapate kusubscribe, kulike na comment, na usisahau kushare. Rafiki zako pia pala inje kupate kuona matamu ambayo tunakuletea ndani Al Shifaa TV. Mie nasalia kwa wako Tido, ama ukipenda presenter 0043.